My name is Fredrick Mubichi. I'm now a acting MCA Nyaki West. Nashukuru sana kwa kila mtu mwenye amekuja hapa, support yenye nimepata kwenu. Ati sasa mpaka saizi mimi naona nimepewa certificate kwa MCA Erect wa Nyaki West Consistent. Nimeshukuru sana na Mungu awabariki na asante sana kwa viongozi wote wa UDA, wale wenye wamekuja na Kenya Kwanza Family, na Mungu atatujalia, na wale wenye tulikuwa tunashindana na wao pia nimewashukuru kwa sababu tumekuwa na mashindano yenye ilikuwa na midhamu na kampeni zetu, na hiyo safari yote tumeenda yenye nafaa na hatujaikuwa na vita, hatujaikuwa na shida yote, na Mungu awabariki na tutaendelea kufanya kazi pamoja.